So kazi yako ni kufuatana na wanawake wako na magari. Wewe mwenyewe si ukule pesa yako kwanza. Mhm. Yache. Haina shida. I am going. Endo shikelewa na kia unashikanga na huko. Mi uniache. Wako na matako mbili za left. Sasi ni wewe unawapenda hivyo? Unipendi. Chii. Ni. Nilikupenda kutoka last year. Na mbono na ni cheat? Na nani? Uko na nyumba ingine lakini uwezi niambia kwa nini. Ule dema kuna magoti mbili ya left. Unajua yuko na magoti mbili. Uwezi kuja uniambia ukweli? Matiti moja iko katikati. I don't know what. Lakini si ulimpenda hivyo? Zi. Ni nini basi unataka kwangu? Alikuja akanisumbua. So jua alikusumbua mimi na niusi. Sasa si unaona? Anasema muende kwa nyumba. Anasema tuende kwa nyumba. Si muende basi. Nataka kwanza tumalizane yani niambie ukweli hakikishe kama ananipenda. Kuna hiyo video hii. Come on, don't do this. Kada kwenye ulifanya mimi sasa hivi si serious. That one. I'll give you one. I swear. I want you to Tonika. Na mko fun moment, si ndio mko pamoja? You're being funny now. Fun moment mko pamoja. Mambo vipi? Toni. Mambo vipi? Unasalimiwa. Mambo vipi? Unakwanga poa always. Unakwanga poa always. Na si Silver. Mambo vipi? Naona uko na mbabazi wako. Tuko na mbabazi wangu hapa. Uko na mbabazi wako. Siliona hadi last time tulikuwa na yeye. Aha. Acheza chini. Cheza chini watu wasikie. Unajua nini? Kuna video nyingine mlifanyiwa. Nikasikia wanasema huu ni demo yako. Now let her ona kana fidget na kana kucha. Angalia angalia kamera basi. Na mimi siangalii. Unampenda? Wewe nampenda. Percentage ngapi? You serious? Yes. Nakapenda. Sasa kuna shida hii dunia. Shida gani? Je, unataka turekodi kitu kingine kesho? Hata leo jioni. Oh, I love. Ebumpe hug. Me, I can kiss. Ebum kiss, but they nasi gango nampenda. But they know this is going to go public. Kama tunapenda na we are dating, it's going to go public. Now, why do you want this thing here? Aichukui. Inachukua, sindiwa ameshika nini. Aichukua. Kwa jani salimi. Hai, leba. Hala, inachukua kweli. Hey. Hello, Des. Please. Kuna ile video mlifanya ilikuwa serious. Kuna mtu anaitwa Lamonike, Lamonike TV. Alifanya video nyingine, alikufanyia video. TikTok. Kile trend vibaya sana. Naona anaitwa Lamonike wa YouTube, Lamonike TV. Kama watu hawako wana wana Lamonike TV. Seriously, you're going to go don't fuck this up for her. Please. Not for you. Wewe unampenda? Nampenda sana. Na unampenda sana. Look at this size. Nani anaweza kosa kutupenda tu macho kando akicheka zinajifunga. But it's true. When she ona akicheka zinajifunga. Na meno ikoje? Meno sina haja nazo. Just ona akicheka zinajifunga. Wewe una mtu mwingine? Una mwana? Yeah, don't have a girlfriend. Ndio huyu mwenye anatusumbuanga. Hata mimi si girlfriend yako. Only girlfriend yangu lakini ndio huyu ndio atakuwa anapatia do za nyumba hii ni sumbua. Mwambie ameweza kuweka nyumba vitu za nyumba hapa kwa kamera. Zima hii kitu kwanza. Mwana nani mnapeana do? Si ndio huyu? Ndio. Makosa mingi hii. Yeye ndiye ananilinda mwenye nyumba kabisa.
You guys, so, babe, I'll put them from here. I swear. No. Yes, oh. Anasema kwa nyumba. Anasema tuende kwa nyumba. Simuende basi. Nataka kwanza tumalizane yani niambie ukweli hakikisha kama ananipenda. Kuna hiyo video hii. Come on, don't do this. I love when you do. Mimi sasa hivi si serious. That was a joke. Yo, ilikuwa jokes. Toka. Ona hata kaja chef. Ngaka kwa dini kangu. Tuni ngaka chef hivi. Ndaka kwa chef hapa. Wewe. Ndaka kunyoa. Tunaenda na yeye. Okay. Tony, Naenda, sasa unakubali mtu akuguze ndio. Sino umeongea? Niache. Oh, ni camera. I want to remove that because it's funny way too. Mbona anakimbia? Ni mapenzi. Naona mnapendana kabisa. Hakuna mtu amesikia. Tuingie hapa kwa bedroom yapi? Inafanya nini? Bedroom ya? Kwa jambo nasi. Nasi. Unampenda percentage ngapi? Zima hiyo kitu. Percentage ngapi? Nampenda 96%. And he's my neighbor. Your neighbor. Sikia dima ananiambia ananipenda 96%. Yuhu sikia. 96%. Siasi mpenda 100%. 4% kwa wapi? Hebu msalimie. Anasema anapenda 96%. 100 na iwezekani. Haiwezekani. Akulaga 100? Lazima uweke na kitu ya kutembelea. Lazima bakisha ya kutembelea nayo, sawa? So, kusema ni 6 uko saa. Now, zima kamera. Hebu niambie. Oh, light ilikuwa inawaka. Na si ulisema kuna wanawake wengi. So, ulisema anakwanga na wanawake kuna gari. Please. Yeah. Don't post this. Give it all credit to her. Sawa sawa. If you don't, I'll get angry. See, poor Nikita. It's never been nice. Just give her everything. Na jirani yako nani hapa kwa hiyo watu wawili? Jirani yako nani? Sinuwe, unaishi zijifu. Kuli, mtu wakikingi hapo kiwa mlevi. How do you even get to your house? You can't black out. Yuko. Hi, neighbor. Neighbor, mambo. Kwa? Unaendelea salama? Ucha. Acha kuhuni nini. Neighbor ya kubali. Neighbor ya kubali, sindiwa? Watu wana huyu ni neighbor wangu. Huni. Ebu kata kidogo, dikuoneshe. Kata. Asha kata. Sa tuende ni pale kwa kasehemu. If mama agrees. Nongea na ya. Ebu tukwa serious lakini Tony. Tukwa serious. Nimesema. Tukwa serious. Tukwa serious, acha kuniangalia na nice lips. Mi ukiniambia niko serious, I'll kiss you. Kiss. Your macho iji. Kiss. I love her, my dear. It's not, I don't need you. She knows that. Anajua. I think I have your phone. Tuko ni mbali. I have your phone, yeah? Tuko ni mbali. Niko na simu yako, si ndio? Huyu msichana. Hmm. Wanasema wewe ni mbabazi wake. That won't work now. I really like her. Anasema ange akona sponsor. Anasema akona sponsor. Look for another content na ita trend. I really like her. Unampenda? Ya ukweli kabisa. Waje kusema sponsor sawa? Tunapendana. Mnapendana? You serious? Ama it's a joke? Unaona ikiwa joke. Sasa nipeleke nioje. Sasa mpeleke aonje kwanza. You're touching what is mine. Oh. Ah, nani? Sasa nyinyi mfike poa na mpendane kabisa. Seriously? Ah. Never eat it. Mambia kazi, sinio? Cancel. That to him. Cheki.